Kwa hivyo majina yangu naitwa Mheshimiwa Maina Washira, nominated MCA wa Uasin-Gishu County. Nilipata fursa hii na nafasi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye mwenyewe pamoja na chama chetu cha UDA waliweza kutupatia nafasi na fursa ya miaka 5 tuweze kuongoza na kufanya kazi katika jimbo hili kwa chama chetu cha UDA. Ya pili, ninazungumza kwa niaba ya hawa waheshimiwa wenzangu nominated, tukiwa wanaume wawili na wadada 7. Na sisi siku ya leo hatuna furaha kwa sababu koti letu la hapa, jimbo letu la Uasin-Gishu, iliweza kuamua ya kwamba hatustahili kwenda katika bunge hilo. Na ukifuatilia kwa undani kisheria kidogo, koti imelalia upande ambaye haistahili, kwa sababu sisi tulifuata sheria, tukaanza ku apply hiyo nomination, tukaenda kwa chama wakatuchagua, tukatoka pale vile vile list yetu ikaenda kwa IBC na ikaenda kwa Kenya Gazette na tukapewa fursa na nafasi. Kwa miezi 11 tumekuwa katika bunge letu kufanyia wananchi kazi. Na mimi nimesimama hapa kusema ya kwamba tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu county ni yako na kuna mambo mengi inaendelea ambayo wewe hauelewi. Kwa mfano, nikiwa hapa Mheshimiwa Rais akiwa kule upande wa Langas aliweza kunominate kwa jamii yetu ya Alikoyo, akatupatia fursa 3. Moja ilikuwa ya nominated MP ya mbunge mzee wa Inaina, ya pili ikakuwa ya Mheshimiwa Maina Washira mimi, na ya tatu ikakuwa ya Mheshimiwa Waiganjo. Na kwa sababu rais ni mtu wa kusema na kutenda, yeye alitimiza na tunasema abarikiwe na asante sana. Lakini hapa katikati watu walikuja na interest yao wakisema ya kwamba kuna supremacy baina ya viongozi wawili wa jimbo hili, ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi rafiki yangu na Mheshimiwa Sholei ati wanalumbana kwa sababu wanangangana wao kwa wao. Na hiyo ndio imetukost siku ya leo, unapata ya kwamba sisi tumewachishwa kazi kwa sababu ya vita ambayo haituhusi sisi. Wao wenyewe kama wako na vita wangepeleka vita hiyo kule katika bunge ya kitaifa, na sisi watuache hapa. Vile vile pia nataka niseme hivi nikielekea kiongozi wetu mbunge mteule Mheshimiwa Wainaina Joseph Kafaiko Queens Garden. Yeye hajasimama na jamii yetu ya Agikoyo katika kaunti hii. Amepeleka ubinafsi yake, ametuachilia. Sisi tunateseka, tunaumia. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka nikutangazia kwamba katika jimbo hili ya Uasin-Gishu, yule mzee Wainaina ambaye ulitupatia ameshindwa na kazi ya kusimamia jamii na kutuunganisha pamoja, amepeleka ubinafsi yake mbele. Ndiposa hakuna hata siku moja amewahi kututetea kama jamii tubaki katika kiketi hiki, kwa sababu kaunti hii heshima ile ulitupatia Mheshimiwa Rais ni heshima iliyowahi kuonekana. Yeye amekuwa mbunge wa kwanza kuteuliwa katika taifa la Kenya, sisi pia tumepata. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, na kuomba ya kwamba kuna wale ambao umepatia kazi na wamelala kwa kazi, waamushe. Wewe ulisema utaki ukabila, ulisema mambo ya siasa imekwisha, umesema mambo ya supremacy imekwisha. Sisi tunakuomba ya kwamba hata wale ambao walipatiwa nafasi na koti kwa mlango ya nyuma, wewe Rais ingilia kati na utuokoe, kwa sababu mahakama yetu pia imeingia katika mambo ya ufisadi. Na tuko na ushahidi ya kutosha kutoka kwa law court, high court na paka mahali imefika. Kwa hivyo mimi kama Maina Washira, wakati wowote nikiitwa, niko tayari kupeana ushahidi ambaye naelewa kutoka law court, high court paka mahali tumefika. Pesa imetembea ili sisi tuondoke kwa sababu ya ubinafsi ya watu wengine. Kwa hivyo ninaomba sisi zote, kwa mama ambao wako hapa, wengine ni wajawazito, wengine wananyonyesha, wengine ni wazee, pressure asubuhi saa 6. Ni makosa tuingize wengine na tupoteze wengine waende mbinguni. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tusaidie, sisi ni watu wako na tulifanya kazi and we deserve this seat. Asante sana. Yes. Maybe clarification, umesema pesa imetembea. Yes. Ni nani huyo ametembeza pesa ndio mimi ndio? Nikiitwa nitapeana ushahidi huo kwa hiyo kitengo, kwa sababu sitaki kuzungumzia hapa, lakini pesa imetembea na tuko na ushahidi ya kutosha. Na mlipoteza kesi tatu. Yes. Hiyo yote ni pesa kwa hizo kutosha. Pesa imetembea na supremacy battle ya Mheshimiwa Oscar Sudi na Mheshimiwa Sholei. Wao wenyewe ndio wanashindana na nashindwa wanashindana nini? Kwa sababu wao wanataka kushindana kule kwa bunge, si kushindana kutotesa watoto ambao hatuna hata mama, tuko na Mungu na Mheshimiwa Rais kama wakili wetu. Tunaambiwa kwamba kuna appeal nyingine iko court of appeal tunangojea kesho. Mbona hamuende subiri tukutane matokeo hiyo ya court of appeal kesho? Asante. Tuko hapa kwa sababu kesho kulingana na sheria, sisi baada ya kesi hii kudhulumiwa kule katika mahakama, tulienda katika Supreme Court.
wao wenyewe hii kesi ambayo iliruliwa juzi na wakili Nyakundi haikuwa ikistahili kuruliwa kwa sababu wao wenyewe walikuwa wameenda kotini na wameondoa kesi hiyo. Kwa hivyo walipitia mlango ya nyuma wakaruli kesi ambaye hata haikuwepo kwa sababu sisi wenyewe tulijua asubuhi ya kwamba kuna kesi. Hatukuelewa paka mawakili wetu. Na kesi ya sisi kuwapili kesi ni kesho tunaingoja kwa sababu sisi ni watu tunafuata sheria. Asante. Swala la mwisho, nyinyi kama maelfu ya tangu mteuliwe. Yes. Leo ndio mmejitokeza kusema ya kwamba mlikuwa mmeteuliwa mnashukuru rais. Mbona mjaongea tangu mteuliwe mnangoja sasa ile mmepoteza? Yes. Ndio mnapita mara ya kwanza. Asante sana. Asante sana. Hilo swali kwa sababu mheshimiwa rais alipotuteua alitueleza ya kwamba sasa mambo ya maneno wachaneni naye endeni mfanye kazi. Na nyinyi mmekuwa mkiangalia kwamba tumekuwa tukizunguka kuhakikisha ya kwamba tuna support ile agenda ya rais ya bottom up tumefanya. Kwa hivyo hatukuwa na muda ya kwenda kuongea. Lakini mahali mambo imefika imebidi tuje kwenyu tuwaeleze ukweli. Sisi tunaogopa Mungu na tutasema ukweli asubuhi saa 6. Na ile itazaliwa tuko tayari kunyonyesha kwa sababu sisi ni waanzilishi wa chama chetu cha UDA tumetokea chini na ukiangalia kwa mfano kama hii list ambaye sasa inatakana kwenda kule bungeni inatoka sehemu moja unapata ya kwamba haijaangalia kaunti mzima. Kwa mfano tuko hapa mheshimiwa kutoka Ainapkoi, tuko na Wasoi, tuko na Wakesesi, tuko pia mpaka na Muislamu. Kwa mara ya kwanza kupata Muislamu mheshimiwa Sara ni asante kwa rais. Kwa hivyo hii list inakuja hata haijaangalia sisi marginalized. Kwa mfano iko na wale ambao ni youths wawili na iko na disabled wawili. Kisheria that is not the law. Kwa sababu lazima ukue na minority, youth, disabled na kukue na hiyo ingine ya minority. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kuna mchezo ya paka na panya inafanywa ya ukarabati kuhakikisha ya kwamba tuondolewe. Na wale wanatuondoa tunawajua. Wanajipiga kifua ya kwamba wao wanatumia pesa yao. Lakini sisi tuko na Mungu na wakili rais atuokoe asubuhi saa 6. Mwisho wewe ni rafiki ya wewe na nimekuwa naye kwa mahali kila wakati. Yes. Nini imefanyika mnakosana katika mwisho unasema? Asante sana. Kusema ukweli vile umeniuliza mimi ni rafiki ya mzee wa Inaina kwa muda mrefu na tumefanya kazi na yeye. Lakini yeye wakati tulikuwa tunatembea na yeye alikuwa ananihakikishia kwamba mambo itakuwa sawa. Kumbe hata yeye hako kwa hii maneno kuhakikisha kwamba kwa sababu ya uhasama yake na mheshimiwa Waiganjo amejaribu pia juu chini kupeana mkono wake ili sisi tuondoke na mimi pia nimekufia pale. Nipoza nimekuja leo hadharani kwa rais kumwambia kwamba kiongozi wetu mzee wa Inaina ambaye anawakilisha jamii ya Wakikoyo ameshindwa kutuunganisha, ameshindwa kutetea kazi zetu, yeye yako kwa ubinafsi wake, mheshimiwa rais aingilie. Na sisi hata kama tutapata hii kazi ama ile itatendeka, Mungu atajua, rais atajua na Kenya itajua. Na hapa mbele mambo mazuri, naamini ya kwamba sisi tutasupport rais kwa sababu yeye.